kuambia ati wanataka kwanza wabadilishe katiba, ati waongeze vyeo ya viongozi, ati waongeze mamlaka ya rais, ati waanzishe rege tena. Sasa mimi nauliza nyinyi, wapate ajira, wajisimamie, wajenge taifa letu, ni kweli ama si kweli? Mnasema tupange katiba ama uchumi? Tupange uchumi ndio tupange ajira hawa vijana na tupeleke taifa letu mbele. Ndio mimi nawauliza hapa ndugu zangu watu wa Embu, safari hii msikubali tucheze karata na maisha yetu na watu ambao hawana track record ya kufanya kazi yoyote. Kazi yao ni propaganda ya siasa, kazi yao ni mambo ya kubadilisha katiba, hawana mpango yoyote ya kupeleka taifa letu mbele. Kazi yao ni kujaribu tu kutukosanisha na kutupiganisha. Wamepiganisha serikali ya Jubilee, walipiganisha mambo ya NASA, walipiganisha mambo ya CORD, wakapiganisha ile ingine ilitangulia kule NAC. Saa hii mnataka tuwapatie tena nafasi ya kupiganisha Kenya nafasi ingine? Sijui kama tunaelewana jameni. Hatu wanataka tuwapatie nafasi tena ya kuongoza? Hii watu wanatosha kweli kuongoza mahali popote? Wanapaswa kuongoza anywhere? Si rais alituambia ati huyu kitendawili ndiye alikuwa anamshauri? Sasa kama kitendawili alimpeleka rais mpaka bei ya unga ikafika shilingi 200, saa ile rais anaenda nyumbani, kitendawili abaki ama aende nyumbani pia? Si watembee pamoja? Kitendawili abaki ama aende na rais? Ajira ya hawa vijana wa Kenya. Sijui kama naelewana. Tuko na vijana zaidi ya 1,500,000 wamemaliza shule, hawana ajira, wako na certificate, wengi wako na degree, wengine wako na diploma. Tumesema kwa mapenzi ya Mungu mwaka huu tunaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, mambo ya housing, bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Nyinyi watu wa Embu, mnasema tubadilishe katiba tutafute vyeo ya viongozi ama tubadilishe uchumi tupange mambo ya ajira ya hawa vijana? Si tupange mambo ya hawa vijana kwanza, wapate ajira, wajitandawili andamane na Uhuru Kenyatta waende nyumbani? Si ni kweli? Wameharibu uchumi ya Kenya, wameharibu mambo ya kilimo, si mnajua ya kwamba awamu ya hiyo serikali yetu inaisha tarehe 9 mwezi wa 8? Mko na hiyo habari ya kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine tarehe 9 mwezi wa 8? Nyinyi watu wa Embu niwaulize, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati Kidimo mnasemaje? Na Manyata mnasemaje? Na Embu mnasemaje?